Mazing ni kupiga tu baroda. Piga riu tu kukate hadi mocha. Piga te apo mrazi ya chachishe. Wanana wongu mimbweze ni ma headbutt. Babylon wanadai tu potmo. Wanana wongu mimbweze ni ma headbutt. Tiang bani ya kibonga ni ya bugde. Babylon wakimwok tuko nayo. Ngora mbogi kauko na obi. Anakwambia tu sahi sahi. Wende kwa ule mori ya mekuongojeo. Mtole hizo ndule uko na. Utageuzwa kichungi. Kila zinga medijasha kidungi. Ground nare utageuzwa kichungi.